Milton Pereira na familia yake, kama watu wengine wengi nchini Sri Lanka, hawana uwezo wa kununua chakula cha kutosha, na kutokana na uhaba wa lishe bora, afya yake imezorota. Ni vigumu sana kuishi. Mkate ni ghali. Tuna watoto sita katika familia. Hatuwezi kula mara tatu kwa siku. Ikiwa tutakula mlo mmoja, tunaruka mlo mwingine. Ni vigumu sana. Wanaishi katika kisiwa cha Slave, eneo la watu wa kipato cha chini, katika mji mkuu wa Colombo. Kutokana na mzozo wa kiuchumi wa miezi kadhaa ambao umeshuhudia mfumuko wa bei na maandamano ambayo wiki iliyopita yalimondoa rais wa Sri Lanka, sasa raia hawa hawana uwezo wa kununua bidhaa muhimu, wanakula kidogo na wengi hawana ajira. Tunaweza kununua takriban gramu 250 za samaki, na wakati mwingine ni samaki mmoja tu. Inatubidi tukate vipande vidogo vidogo ili kila mtu katika familia apate kula. Kwa sababu hatuna pesa nyingi, wakati mwingine tunawapa watoto samaki na sisi watu wazima tunakula mchuzi tu. Sri Lanka haina akiba ya fedha za kigeni kwa uagizaji bidhaa kutoka nje. Na baada ya kushindwa kulipa deni lake la nje la dola bilioni 51, sasa nchi inakabiliwa na uhaba wa mafuta, madawa na bidhaa nyingine muhimu. Kulingana na mpango wa chakula duniani, karibu watu milioni 5, ikiwa ni 22% ya watu wanahitaji msaada wa chakula. Watu wanakuja kununua chakula, lakini hawana raha kwa kuwa hawana pesa. Bei zimepanda. Sababu kubwa ni kwamba hakuna njia kusafirisha vitu hivyo kwa sababu hakuna mafuta. Bei zimepanda. Kulingana na takwimu rasmi, mfumuko wa bei ya vyakula nchini Sri Lanka ulifikia 80% mwaka huu hadi Juni. Baadhi ya watu wananunua kidogo tu, kama gramu 100. Hapo awali, baadhi ya vitu vilikuwa rupia 500 tu, lakini sasa ni rupia 1000. Soko kuu la mboga la jumla la New Manning jijini humo lina shughuli nyingi, huku wanunuzi, wauzaji na wabeba mizigo wakigombania magunia ya mazao. Chakula chenyewe ni kingi, lakini swala ni uwezo wa kumudu bei za vyakula. Uhaba wa mafuta umeongeza bei ya vyakula kwa kiasi kikubwa. Lita moja petroli ni rupia 490, lita moja. Dizeli pia lita moja ni rupia 520. Gesi labda kilo 12.7 pia rupia 4900 kwa bei ya jumla. Sasa zinauzwa kwa rupia 7900 huko kwenye soko haramu. Kudorora kwa uchumi wa Sri Lanka kulisababisha maandamano makubwa katika mji mkuu na kusababisha Rais Gotabaya Rajapaksa kuikimbia nchi na kisha kujiuzulu. Waandamanaji wamepiga kambi karibu na ofisi ya rais kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Miongoni mwao, mfanyikazi wa zamani wa serikali Theodore Rajapaksa anakabiliana na uhaba wa chakula kwa njia ya kipekee. Kwa kweli, nimefurahi sana. Watu wanakuja kujifunza kutoka kwangu. Nina furaha sana. Natoa kila kitu hapa bure. Siwatozi kwa mafunzo haya. Theodore alipenda kazi hii ya upanzi wa mimea kutoka alipokuwa mvulana mdogo. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 70 amekuwa akiishi hapa kwa muda tangu tarehe 12 Aprili, na anasisitiza kuwa atasalia hadi kutakapokuwa na mabadiliko katika mfumo wa serikali. Hapana, siendi nyumbani. Siendi, niko hapa. Kwa sababu watu wa Sri Lanka wanahitaji ujuzi huu. Ndiyo maana ninatoa maelekezo haya. Ndiyo maana ninakuja hapa kuwapa wakazi ujuzi wangu. Wenda Theodore asiwe na wakati wowote na wanasiasa wa sasa wa Sri Lanka. Lakini, anachukua muda wake mwingi kukuza mimea yake shambani. Yeye hushulikia shamba lake kutoka asubuhi hadi jioni,
na kushiriki matunda ya kazi yake na mtu yeyote ambaye angetaka kujifunza ujuzi huu ili angalau aweze kupata chakula kujikimu katika wakati huu mgumu. Maureen Medza, Mwanzo.